Utofauti wa mwaka 2025 na 2026 ni mdogo sana na uko kwako wewe. Kama utashindwa kugundua tofauti hiyo, maana yake pia mwaka huu utaisha kama ambavyo umeisha 2025, ukikuacha haujafanya chochote kikubwa cha maana katika mwaka mzima. Mwaka una siku 365. Ukizembea hizo siku, unaweza ukajikuta mwaka umeisha na hujapiga hatua yoyote. Sasa unachotakiwa kufanya sasa hivi, chukua kalamu na karatasi ama notebook ama daftari. Angalia mipango yako ya mwaka 2025. Ni mingapi umefanikiwa, lakini ni mingapi ambayo haukufanikiwa? Orodhesha kwa nini haukufanikiwa, lakini pia angalia sababu kuu ambazo zilifanya ukashindwa kufika kwenye yale malengo ambayo ulikuwa umejipangia. Nina imani kubwa sana kuna kitu utagundua, lakini moja kati ya vitu ambavyo utagundua ni uvivu. Lakini pili, utagundua kwamba aibu ilikusababisha pengine ushindwe kufika kwenye ile mipango ambayo ulikuwa umeipanga mwaka 2025. Naona bwana. Kwa hiyo zingatia hayo ambayo utakuwa umeyaorodhesha mwenyewe, lakini ufanye yafuatayo ili kuendana na mwaka 2026. Kitu cha kwanza, kataa aibu. Aibu ni adui namba moja wa mafanikio ya binadamu yoyote. Ndio maana matajiri wengi ukikaa nao chini, wakianza kukuambia jinsi walivyofanikiwa na kutoboa kwenye maisha yao, kwanza waliweka pembeni aibu na kuamua kuingia front kufanya mambo ambayo mpaka leo yamewazalishia, na mpaka sasa majina yao yakabadilika kutoka kwenye kuwa watu nomo na sasa ni watu matajiri wenye fedha. Fuatilia historia za watu waliofanikiwa, utagundua kwamba kwenye maisha yao waliamua kushindana na aibu ili waweze kufika mahali ambapo wamefika. Lakini kitu cha pili ni uvivu. Uvivu kwa maana ya kuchukulia poa mambo kwamba leo sifanyi, nitafanya kesho, na kesho inazaa kesho, inakuwa mwezi, inakuwa miezi mitatu, inakuwa miezi 6, inakuwa miezi 12, tayari mwaka umeisha. Kwa hiyo zingatia haya mambo mawili. Lakini jambo la tatu, unatakiwa kuwa na nidhamu ya fedha. Hili wengi hawapendi kulisikia, lakini ndani ya mwaka mmoja piga hesabu zako, umetumia kiasi cha fedha cha shilingi ngapi na ulitumia hasa kwenye nini. Kama ulitumia kwenye maendeleo, manake natumaini sasa hivi utakuwa umepiga hatua. Hautakuwa kama ulivyokuwa mwaka 2024, 2025 ukawa umechange na mpaka sasa hivi una kitu cha kuzungumza. Lakini tuna tabia ya kupuuzia fedha ndogo, pesa ndogo ambayo unaona hii mbona ni ndogo tu. Chips kuku ni 4,000. Unaona 4,000 ni pesa ndogo tu. Nunua chips kuku 2 kwa ajili ya mimi na rafiki yangu. Tayari hapo unakuwa umemaliza shilingi 8,000. Hapo hamujanywa, hamujasindikiza hicho chakula chenu, maana yake kidogo kidogo huku na huku shilingi 10,000 inakuwa imekatika kwa muda huo mchache. Ukifanya hivyo mara 7 kwa wiki, maana yake unakuwa umepoteza shilingi 70,000 kwa wiki. Ukifanya hivyo mara mwezi, unakuwa umepoteza shilingi 280,000 kwa mwezi mmoja. Ni kwa ajili ya kula chips kuku na soda, wewe na rafiki yako. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu ya fedha, kuna vitu necessary na kuna vitu unnecessary. Wengi tumekuwa tukifanya vitu unnecessary. Kwa nini? Kwa sababu vitu unnecessary ni pleasure things, yani ni vitu vya starehe, vitu vya kufurahisha mwili, vya kufurahisha mdomo pengine. Vitu necessary ni vitu ambavyo ni kwa ajili ya manufaa maalum. Kwa hiyo epuka kufanya vitu unnecessary kwa gharama
kwa kufurahisha mwili na kufurahisha nafsi yako ambayo bado ina safari ndefu ya kustruggle kuelekea katika mafanikio. Tuseme tu kweli, kilichobadilika ni namba. Hakuna kilichobadilika, maisha ni yale yale, afu zaidi maisha yanazidi kuwa tight. Sijui wenzangu huko pengine mnaona kama 2026 imebadilisha kitu chochote, lakini ni yale yale tu. Cha msingi ndio tufanye bidii, tuongeze nguvu kwenye maisha. Yale ambayo tulikuwa tunayafanya mwaka jana hayakutuletea impact ya aina yoyote, basi tuachane nayo mwaka huu. Of course mimi naamini kwamba mwaka unavyo change ni opportunity nyingine ya kufanya kitu kingine kwenye maisha. Sasa zipo mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukazi apply katika mwaka 2026. Mojawapo ikiwa ni kuacha tabia ya mazoea, yaani yale ambao ulikuwa unayazoea yale ya mwaka jana, achana nayo, kwa sababu umekuwa ukiyafanya mwaka mzima na hakuna kitu ambacho umefaidika nacho, na mengine yamekuwa yakuletea athari. Umeona? Kwa hiyo sasa cha msingi ambacho unatakiwa kufanya mwaka huu ni kuachana na zile tabia ambazo ulikuwa ukizifanya mwaka 2025 ili uweze kuona tofauti wa mwaka huu na mwaka jana. Kuna vitu inabidi ubadilishe kabisa kwenye maisha yako. Kwa mfano, mazingira ambayo ulizoea kuwa una hang, kama ulikuwa una hang sana mazingira hayo na hayakuletea opportunity yoyote na hujafanya kitu chochote, basi cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kuondoka katika eneo hilo na kutafuta challenge mpya. Life is about challenges. Kama hauna challenge kwenye maisha, maana ni kwamba huwezi kuleta impact wala income yoyote katika maisha yako. Maisha ni kusurvive. So vitu vile tunavyofanya tunafanya kwa ajili ya kusurvive. So hakikisha you are not only surviving but unaishi maisha ambayo unatakiwa kuishi. So kwa kufanya hivyo unatakiwa to struggle. 2026 ni mwaka wa opportunity. Kama unaona fursa usiiache. Ile tabia ya kusema watanionaje, hiyo ndio itakao kufelisha tena mwaka huu 2026. All the best.